Okay, karibu katika chaneli yangu. Kama ni mara yako ya kwanza, please bonyeza alama ya subscribe. Kama ni mara yako ya pili na kuendelea, please bonyeza alama ya kulike na kushare. Katika video zangu zilizopita, utaona nilikuwa nafundisha njia za kutengeneza pesa mtandaoni, njia ambazo zinafanya kazi kwa uhakika na njia ambazo zinaaminika. Maana pamekuwa na njia nyingi sana za kutengeneza pesa mtandaoni, lakini njia ambazo zinafanya kazi kwa ukweli zimekuwa ni changamoto sana. Na ukiangalia video zangu nyingi, utaona mimi ni njia ambazo ni za ukweli mtupu, njia ambazo zina uhakika kwamba ukiingia kweli una uhakika kutengeneza kipato. Katika siku ya leo, nimekuletea platform mpya, website ambayo sasa hivi inafanya kazi dunia. Website hii itakuwezesha kutengeneza pesa kwa njia mbalimbali mbali. Sana sana kwenye njia ya ads. Sawa, wanalipa vizuri na wanalipa kwa wakati. Utapata mambo mengi, maana kwenye website hii, mbali na kuingiza pesa, kuna masomo ya bure yanayokuwa yanatoka kwa njia, kwa lugha tofauti. Kuna za lugha za Kiswahili, kuna za lugha za Kiingereza, kuna vitabu vya Kiswahili, kuna vitabu vya lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi ndani ya website hii ambavyo vitakusaidia wewe kunufaika na pia utaweza kutengeneza pesa. Namna kuingia kwenye website hii, utatumia extension, utatumia browser yoyote. Unaweza kutumia Google browser, ukatumia Opera, yani browser yoyote, alafu uta search RINGSON store. Utaandika RINGSON store.com, alafu uta search kwenye browser yoyote utakayokuwa unatumia. Hapo tayari, hapo nasubiri ifunguke. Wow, hapo imefunguka. Wakati nani hii website hii imefunguka, utaona kuna hii ya kwanza hapa, hii page ya kwanza ambayo ina mafunzo yale ya bure. Sawa, utaona kuna hizi nifanye biashara gani, kuna ebook mbalimbali hapa. Kuna mafunzo mbalimbali ambayo yanapatikana kwenye unapoifungua tu. Sasa unapotaka kutengeneza pesa kupitia app hii au website hii, utatakiwa kujisajili kama affiliates. Sawa, nitakuonesha dashboard ya affiliate inafanya vipi kazi, maana mwenyewe nimeshajisajili kama affiliate na nimejisajili, akaunti ni mpya kabisa, kwa hiyo nitakuonesha, usiwe na wasiwasi. Utakuja sehemu palipoandikwa menu hapa, menu. Utabonyeza menu. Kama ni mara yako ya kwanza, utahitajika ushuke hapa chini uje palipoandikwa hapa register form. Hili imeandikwa register form. Utaregister, alafu itakupeleka kwenye login baada ya kujisajili, na ujaze taarifa zako kwa uhalali, yaani usijaze taarifa za uongo uongo, maana baadaye utahitaji kupokea malipo kupitia taarifa zako. Kwa hiyo jaza taarifa ambazo ziko correct. Baada ya kujirejista hapo, watakulog in kwenye my account. Kwa hiyo utafunguka dashboard yako. Lakini hawa, kwa sababu ukija kwenye shop hapa, kuna sehemu imeandikwa shop. Utaona pia kuna vitabu ambavyo vinapatikana kwenye website hii na kuna kozi mbalimbali ambazo zinapatikana. Sawa, kozi hizi ni vitabu ambavyo ni full kozi. Kwa mfano, kuna kitabu cha kwanza hicho unachokiona hichi ni kozi ya forex, pia hii ni kozi ya forex. Hizi kozi zinauzwa shilingi 50 50, na kuna vitabu hivi unavyoviona, kuna hichi hapa, kuna hichi na kuna vitabu vingine. Hivi vitabu vya afu hivi vitabu viwili vya chini hivi ni vya Kiswahili hivi. Nifanye biashara gani? Hichi ni kitabu kilichoandikwa na Juli na Nauka, mbinu za kukuza kipato. Pia vitabu hivi ni 10,000 10,000 na ni soft copy, unakinunua mara moja tu, basi kinakuwa ni mali yako. Sasa unapotaka kutengeneza pesa kupitia website hii, unatakiwa ujisajili kama affiliate. Sawa, nitakuonesha dashboard ya affiliate inafanyaje, inafanya na nani na namna inavyoweza kutengeneza pesa ndefu. Sorry. Baada ya kujisajili, kwa sababu mimi nishajisajili na sija log out, nitakuja hapa kwenye my account. Utajisajili alafu utanunua kitabu chochote, lazima ununue kitabu. Unaweza kununua kitabu cha 10,000, kitabu cha 5,000, ni kitabu chochote unachokitaka wewe. Kitabu cha nifanye biashara gani, kitabu cha chochote kile. Na website hii mimi naona ni nzuri, kwa sababu unatoa pesa, unanunua kitu na unakuwa miongoni mwa affiliates wao. Ni tofauti na website nyingine ambazo unakwambia toa 10,500 kiingilio, alafu hujui 10,500 inafanyika vipi, alafu ukishindwa kukamilisha zile kategori wanazotaka wao ili uweze kuwithdraw hela, unakuta hela yako imepotea.
hata applications hizo mimi shakutana nazo nyingi sana. Shajiunga na network pesa walikuwa na ile network pesa sikupata watu siku wakaifunga na hela yangu ikaishilia huko huko. Ngashindwa kuitoa. Lakini website hii ni tofauti kwa sababu unachokipata hapa ni kwamba unanunua kitabu. Kitabu kinabaki ni mali yako na unakisoma kadri unavyoweza mwenyewe. Unaweza kama ukitoa kama softi au kaenda kwenye stationery kwa kiprint katoka kitabu kabisa, na ni vitabu ambavyo vinafahamika na vinauzwa kwenye maduka. Sawa? Kwa hiyo ni kitabu ambacho sio kigeni. Kwa mfano hicho cha nifanye biashara gani, kitabu cha John Nanauka ambacho anauzaga ni nahisi ni 15,000 yanauza. Lakini huko kinapatikana kwa shilingi 10,000. Unapata kitabu ambacho kinakusaidia kwamba hela yako inakusaidia, na wakati huo huo unapata faida ya kujoin kwenye program ya kutengeneza pesa. Baada ya kununua kitabu na kujoin, utakuta nani yako ita dashboard yako itafunguka kama hivi. Hii dashboard inafunguka ni mpya kabisa. Sasa hawa hiyo program yao ya kutengeneza pesa, hiyo affiliate yao ina level 3. Ina level ya basic ambayo ndo mtu anaanza nayo. Ina bezi ya premium ambayo hiyo tatajika ufikishe watu wengi kidogo, alafu ina bezi ina level ya gold. Sawa? Unaona hapa chini hapa, sawa, yankuoneshe umstari, unaona hapa utakuonesha level yako kwamba una utakuwa unaenda ukija kulingana na unavyobadilisha level. Hapa unaona hapa imeandikwa basic. Hii ni level ya kwanza, iko basic. Referral ni 0, kiasi cha pesa ambacho nimeingiza bado ni 0. Ndio account nimefungua bado mpya, bado sianza kuipromote. Alafu ukishuka hapa chini, sawa, hapo utaona pameandikwa until premium, sawa, rank pako fike premium limit. Kwa hiyo itakuwa inajai hii, hichi kimstari itakuwa kinajaa rangi, kinajaa rangi kulingana na wanavyoalika watu na wanavyofanya kazi na wewe unavyofanya kazi. Level tofauti hizi level ni kubwa sana. Level ya kwanza hii basic, unapotumia link yako kumwalika mtu, sawa, kwenye ile level ya kwanza basic, unapotumia link yako kumwalika mtu, ukimwalika mtu kwanza akiingia akakamilisha, utapata 2,500 ya Kitanzania ambapo ni dola 1. Mtu ameingia tu akanua kitabu, utapata dola 1, 2,500. Alafu utapata commission kwa kila bidhaa au kila kitabu au kila kosa utakayonunua. Haijalishi ni kwa miaka mingapi. Yaani hii sio kama zile ambazo unaenda level ya kwanza, level ya pili, level ya tatu, alafu basi unaishia hapo. Yaani inakuwa ni kazi ya kudumu. Kwamba mtu umemuingiza leo yuko chini yako, ametumia linki yako yuko chini yako, amependa atakujisajili naye kama affiliate, akaona kitabu anachokipenda akakinunua. Utapata commission. Atakapojisajili kwanza kanunua kitabu akakamilika, utapata 2,500, na kwenye kitabu chake atakachonunua utapata 10% kwa level ya basic. Sawa eh? 10%, 20% na hizo utapata 20% kwenye level ya basic. Sawa, kwa hiyo utakuwa unapata kama shilingi 5,000 hivi. Alafu sasa atakachonunua chochote, programu yoyote atakayoinunua, utagapata 10% kwenye hiyo program. Sasa hizo faida ndo zinatofautiana kwenye hizo level. Sasa kwenye level ya basic utapata faida kawaida, kwenye level ya premium faida itakuwa ni kubwa zaidi, utakapofika kwenye level ya gold faida yake itakuwa ni kubwa zaidi. Commission yake kwenye level ya gold, commission yake ni 50%. Tuseme amenunua program labda ya mafunzo labda ya forex course, kitabu cha course cha 50,000, ina maana wewe utapata 25%, utapata 50% ambapo ni 25,000, yeye na kwenye kampuni itabaki 25,000. Umeona, kwa kila mtu mmoja. Na level ya premium na senior ni 30%, itakuwa inagawanyika, na bado kuna ile ya kudumu, yani wana nani mbili, yani kuna kupata faida kwa aina mbili. Kuna ile mtu anayonunua unapata faida hapo hapo, na kuna hii ya moja kwa moja kwamba kila siku alimradi tu anajisajili na link yako, siku yoyote, muda wote, iwe ndani ya mwaka, miaka miwili, mitatu, atakaponunua program yoyote ile utapata commission kwenye hiyo program. Na hiyo itaenda kwa level 3. Wale ambao umewaalika wewe watakupa commission, wale ambao yeye atawaalika baada ya kumwalika wewe, na wenyewe watakavukua nafanya purchases zao, na pia utapata commission. Kwa utapata commission kwa watu wote, yule ambaye umemwalika wewe mwenyewe na wale ambao wataalikwa na yule uliomwalika wewe. Chochote watakachukua na kifanya chochote,
program yote atakayokuwa ananunua, level yote atakayokuwa anafika ndio atakuwa anapata commission. Na kuna pesa nyingine wanatoa kwenye level unazokuwa unafika. Ukiwa kwenye level ya basic utapata commission kwa kawaida, utapata commission zile za kawaida tu. Utakapofika level ya premium utapata bonus kwamba hongera umefika level ya premium, kwa hiyo utapata bonus ya kuingia level ya premium. Unaweza kupata dola 25 na hisi ambayo ni kama 60 na kitu hivi kuingia level ya premium. Na ili uingie level premium utahitajika upate watu angalau kama 100 na hisi watakao jisajili. Kwa hiyo utapata ile offer kwamba umeingia level mpya, kwa hiyo zawadi yako utapata ni dola 25 na hisi. Level ya gold zawadi yake ni kubwa, maana hata watu wanaotakiwa kuingiza ni wengi. Lakini nyewe kwenye kufika kwenye level ya gold utapata offer zawadi ya dola 100 wanatoa ambapo ni kama 200 na point. Kwa sababu utakuwa pia umeshaingiza watu wengi. Sasa kwenye dashboard yako, sasa baada ya kununua kitabu na kusajiliwa na kuruhusiwa kwa affiliates, utaona vitu kama hivi. Utaona kitu kimeandikwa dashboard. Sawa? Ukija kwenye dashboard, kwa sababu hapa ni mpya, utaona vitu hapo, utaandikwa kuna total referral, utaona kiasi cha pesa ambacho unatengeneza kwa watu kualikwa, wametoa shilingi ngapi referral wako, payment transaction ile ufanyika ni kiasi gani, utakuwa unaona hapa. Sawa? Na ukishuka chini utaona currency account balance, kwenye balance ya kwenye account yako kuna shilingi ngapi, pia utaiona hapa. Na utakapokuwa unashuka chini utaona pameandikwa you can learn more about affiliate program and start earning referral here. Utakibonyeza hapa palipoandikwa here, utajifunza zaidi kama unataka kujifunza zaidi kuhusu affiliate. Na nakupa database ya mwezi mmoja, kila mwezi tutakuwa nakupa database kwamba mwezi huu umepata kiasi fulani, umewithdraw kiasi fulani, umebaki na kiasi fulani. Sawa, hiyo ni kazi ya kila mwezi. Na hapo utaona hapa imeandikwa total earn, alafu pakaandikwa clicks ni mmoja, na mtu mmoja ameclicks link yangu. Sawa, japokuwa ni mpya lakini kuna mtu anaonekana ameclick. Watu wanapo click link yako na kuingia, hata kama hawatanunua kitu, wakiklik wakafika wengi tayari utalipwa. Yaani kuna idadi ikifika ya watu kuclick link yako, hata kama hujanunua chochote, utaona panaandikwa kiasi fulani umepata kutokana na watu walivyo click link yako. Na hapa ni kwenye summary, total referral hamna, total any hamna, unverified referral hamna, click ni hiyo moja, conversation bado, sababu account ndo mpya itonifanyia mafunzo. Kwa hiyo sasa njia ya kutengeneza pesa, njia ya kwanza ndo hiyo. Sawa, utatengeneza pesa kwa kulingana na level yako. Kama uko level basic pia utatengeneza pesa vizuri. Sasa ukija hapa hii kisehemu cha pili kilichoandikwa marketing, ukikifungua kitakuletea affiliate link, na utakuletea kuna referral link, link ambayo unatumia kurifa watu. Sasa unapotaka kutengeneza tumia affiliate link ya kwanza, ndio kwa nzuri. Hapa ni kwenye campaign kama unataka kutengeneza kitu, na hapa kwenye creative kama unataka kutengeneza tangazo ili kusaidia wewe kutangaza biashara yako au kutangaza hii program vizuri. Ngoja nibonyeze hapa kwenye affiliate link uone hiyo link. Baada ya kubonyeza hapa kwenye affiliate link, sawa, utaona tutaona link yangu hii hapa. Sawa, hii ndio link yangu, hii link yangu sasa hii. Hii link ndio nitaipaste, nitaicopy. Sawa, nitaicopy alafu nitamtumia mtu yoyote atakapojisajili kutumia link. Yaani akishabonyeza hii link tayari anahesabiwa ni mtu yuko chini yako. Kwa hiyo kuna mwingine unaweza kuta amebonyeza link leo alafu ajisajili leo. Hiyo yote ni kuepoga hiyo. Mtu anabonyeza link sasa hivi alafu ajisajili, anajisajili labda kesho kutwa, hiyo haina shida. Ili mradi tu alianza kwa kubonyeza link yako, akafungua akaiona program, akaacha. Siku akija akijisajili akanunua kitabu kwa chini yako. Ndio uzuri wa hii website. Na hiyo link ndio utakuwa unatumia. Utaona hapa kuna payment. Unachagua kwenye payment hapo. Ndio bonyeza kwenye payments ni kuoneshe. Kwenye payments panatoka kama hivi. Sasa hapa hamna payment history yote ambayo mimi nimeshafanya. Sasa utashuka hapa chini, total transfer amount hamna, chakiasi chote ambacho nishafanya, withdraw history hamna. Unapotaka kuweka taarifa zako za malipo utakuja hapa chini, hapa pameandikwa you can set up or change your payment details. Hapa utabonyeza hapo.
kama unataka sasa kuweka, sababu umeshajifungua hapo, sababu umeshaifungua hii account, sasa unataka kuweka njia ambayo unataka hiyo malipo yako ya kufikie, utabonyeza hapo, utasubiri ifunguke. Tasubiri ifunguke hapa. Baada ya kufunguka, ukishuka hapa chini utakuta payment method, sawa? Njia ambayo wanatumia ni ya pay me by direct hii hapa. Sawa, ndio njia ambayo ipo, pay me by direct. Na hii njia ni nzuri na mimi naipenda, maana njia hii inafanya kazi nchi yoyote. Sawa, bank details. Sasa hapa kwenye bank details inategemea. Kama unataka kulipwa kupitia akaunti yako ya benki, utaandika taarifa zako za benki hapa na namba yako ya benki na majina yako. Kama unataka kulipwa kupitia M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa, utaandika namba hiyo ya, kama hapa mimi nimeandika namba ya M-Pesa, alafu mbele ya hiyo namba utaandika ni mtandao gani, ni M-Pesa, ni Airtel Money, ni wapi. Hapa nimeandika M-Pesa. Na mbele ya hiyo M-Pesa utaandika majina yako matatu kama ulivyoyasajili kwenye namba yako. Sawa? Hapo ndo pale mara kwanza nilisema kwamba ni vizuri unapojisajili tumie taarifa zako za uhalali, taarifa zako za kweli, ili baadaye usijue kapoteseka. Hapa kwa nini tunasema uandike majina yako? Unatakiwa uandike majina yako ili watakavyokutumia hela wasije wakakosea hela ikaenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe namba uliyoandika ni sahihi. Mtandao ulioweka hapo hiyo namba ni sahihi, na majina yako kamili kama yalivyo kwenye hiyo line, kwamba itakapotumwa pesa ijulikane pesa kwamba kweli inaenda kwa mtu fulani. Alafu kimaliza utabonyeza simu palipoandikwa save changes, ita save changes na itarudi baki kawaida. Sawa, kwa hiyo hapo ndo unavyojaza taarifa zako. Kwa jitahidi unavyojisajili kule mwanzo utumie taarifa ya halali. Hapo payment umeshamaliza. Ukija hapa kwenye profile, hapa kwenye profile ni profile yako wewe sasa. Unaweza kubadilisha unavyotaka, sawa? Kuna edit ya account, unaweza kaedit ya account yako, unaweza ka change password, unaweza kaangalia kwenye payments details ambazo umeziweka ni wewe mwenyewe sasa. Pero kwenye upande wa profile. Ukija kwenye upande wa referral, sawa? Hawa ni watu ambao wewe tayari umewaalika kutumia referral. Maana kuna affiliates na kuna referral. Zote zinaweza kusaidia kutengeneza pesa. Hapa utaona referral reward hapa chini palipoandikwa referral. Hapa kuna report. Hii report itakuletea taarifa zako, sawa, za website yako. Nani ameingia, referral history, campaign, EMULOL. Hii hapa multi-level marketing. Hii multi-level marketing ni program moja nzuri sana. Multi-level marketing. Sasa hii multi-level marketing ni ya tabia moja. Hii ni pale ambapo umemwalika mtu wewe, alafu akaingia kutumia linki yako. Alafu na yeye akapata akatengeneza linki yake, akaalika watu wakaingia kufanya biashara au kaingia kununua bidhaa kwenye platform hii, website hii. Ina maana yule ambaye umemwalika utapata commission kwake. Wale ambao amewaalika yeye pia utapata commission kwao. Kwa chochote watakachokifanya kwenye website hii. Na hii multi level utaona hapa amekuandikia in order to have affiliates inside your MLO matrix just to promote the affiliate program. Kwa hiyo ili hii MLO ifanye kazi unatakiwa upromote hii affiliate program, sawa? Uingie kwenye affiliate program, sio kwenye referral. Kwenye referral taarifa kawaida, lakini ukitumia affiliate ndio inakuwa nzuri, maana hiyo MLO ndio itafanya kazi, inafanya kazi na affiliate program. Na jinsi ya kujisajili kwenye kama affiliate ndio nimekuelekeza kule mwanzo. Kwa hiyo utakuwa unatengeneza pesa kwa njia nyingi. Utaona hapa kuna njia nyingi nyingi za kutengeneza pesa. Na pia njia ya kuweka deposit pesa ni njia ni very simple sana. Una deposit tu pesa yako kwa Mastercard. Mastercard unaweza kutengeneza ile ya Airtel Money, ukatumia ile Visa ya Vodacom. Na zile kuzitengeneza ni bure. Utabonyeza menu ya Airtel Money au menu ya Vodacom ya M-Pesa ile au ya Airtel Money, alafu utaenda sehemu pameandikwa tengeneza Mastercard au kwenye voda tengeneza Visa, utabonyeza, utaitengeneza, ni bure na utatumia Mastercard hiyo. Na uzuri wa Mastercard za mitandao hiyo ni kwamba unapokuwa unalipa hela kwa kutumia hiyo account ya Mastercard, hela inatoka moja kwa moja kwenye account yako ya M-Pesa au ya Airtel Money na kuingia moja kwa moja kwenye account yako ya M-Pesa au ya Airtel Money. Sawa, eh? Wewe hapo kwenye multi level report. Kwa dashboard yako itaonekana kama hivi.
Sawa. Na itaonekana tarehe ambayo umejiunga. Mimi nimejiunga pa jana ndo nimejiunga hii. Unaona hapa tarehe 6 hiyo. Bila shaka juzi tu jana yetu nimejiunga. Sasa hapa hizo ndo njia za kutengeneza pesa. Na hapa kuna help kama unataka kupata msaada. Hapa kuna log out kama unataka kufanyaje kutoka nje ya program. Sawa? Na huku chini hizi ni taarifa nyingine random ni vitu vingine ambavyo vinakuwa vinapostiwa kwenye program. Na baada ya kujisajili kama affiliate utaona kuna dashboard kimeongezeka cha juu. Hichi ki dashboard ni cha kukusaidia wewe affiliate unapokuwa unataka kufanya zile shortcuts. Nikibonyeza hapa kwenye menu utaona your profile extra set na lane. Nikibonyeza hichi alama kimeandikwa kama cha kudownload utaona kinaniletea friend link na link yangu ni copy tu hapa hapa ni sio paka niende tena kule. Kwa hiyo hichi kinakuwa kinanisaidia mimi kama kama affiliate. Sawa. Na sasa hapo huu ndo uzuri wa programu hii kwamba unatengeneza pesa lakini kwa uhalali. Na mimi nashauri sana watu watumie programu hii kwa sababu hata ile hela yako unanunulia kitabu unatoa lakini unajua kwamba unapata nini. Na ukifika mwisho kwenye website hii unavoshusha page yote paka mwisho kinakuja chiki pop up. Sawa, utaona paka inakuandika spread the word. Una kama unataka kushare na YouTube, kushare na WhatsApp, kushare na Facebook, ni wewe au unataka kuwatumia message direct WhatsApp, utabonyeza cha WhatsApp. Kwenda kwenye YouTube channel utabonyeza YouTube, kwenda kwenye Facebook utabonyeza Facebook, kwenda kwenye email utabonyeza email. Kwa ni platform ambayo inafanya kazi vizuri sana na imekuja kwa kasi na ipo dunia nzima. Na ni platform ambayo utafaidika na mengi. Ina njia nyingi za kutengeneza pesa. Zote siwezi kuzielezea kwa video moja. Kwa hiyo itabidi nitoe muendelezo wa video nyingine na nyingine na nyingine ili uweze kuielewa zaidi. Kwa hiyo gharama zake ni nafuu kujisajili kama affiliate. Just ununua kitabu chako kimoja tu, kamilisha ununuzi wa kitabu chako, jisajili. Anza kutengeneza pesa. Na hapo utapata faida nyingi. Kuna programu za bure, kuna mafunzo ya bure. Hapo unakuwa unapata faida ambazo ni nyingi nyingi. Kama una swali lolote, tafadhali weka kwenye comment hapo au chukua namba yangu ya WhatsApp hapo chini na utanifuatia inbox na mimi nitakuelekeza. Kwa leo tunaishia hapa. Karibu.